fungua simbanking, weka pin zako za simbanking. Nenda kwenye payment, nenda kwenye more payment. Hapa utatafuta UTT, scroll chini. Bonyeza UTT. Weka namba ya account ulopewa UTT. Hakikisha haukosei. Hapa ta verify, lakini pia utaweka kiasi. Nitaweka 100,000. Weka verification code uliotumia CRDB. Hii ni OTP na itafanya kazi kwa dakika 5, kwa hiyo ni vema uwe na haraka kidogo. Ipe sekunde kadhaa, kama sekunde 30 hivi. Yapo tayari, iandike pembeni au ikopi. Iandike huku. Nafikiri kumaliza muamala. Confirm. Mfanikiwa, lakini pia utapata message. Sorry, imejirudia. Naomba ipoze. Subiria message kutoka CRDB ya uthibitisho. Jaribu ku refresh. Sorry, UTP nililokuwa kwa sehemu. Kwa mbele kidogo, nadhani ni kati ya sekunde 40 hivi. Uthibitisho kufanya payment. Asante.